Habari mpendwa mtazamaji, karibu tena katika channel ya Foodlovers. Leo tuna recipe mpya ya maini na ni matamu hasa. Mahitaji yetu ni maini kilo moja. Mimi nimetumia maini kilo moja. Hoho ya kijani ambayo imekatwa katwa. Karoti utakata shepu ambayo unapendelea. Pia tunahitaji kitunguu, tumia kitunguu ambacho ni kikubwa au tumia vitunguu vidogo vidogo viwili. Na mchanganyiko wa tangawizi pamoja na kitunguu saumu nimesaga pamoja, limao moja, beef masala kijiko kimoja cha chakula na chumvi kwa kiasi ambacho unapendelea. Soy sauce kijiko kimoja cha chakula, mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula na tui la nazi. Mimi nimetumia pakti moja ya nazi ya dukani. Utaweka sufuria jikoni, utakapopata moto utaweka mafuta na kisha utaweka maini. Utaweka maji ya limao moja ambayo utakuwa umeichuja na kisha utaweka soy sauce. Utapika maini yako mpaka pale yatakapoanza kubadilika rangi yote na kuwa na rangi kama ya kahawia kama ambavyo inaonekana katika video. Kisha utaweka chumvi pamoja na beef masala. Utachanganya vyote vizuri na kisha utaongeza kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Na kisha utakoroga na kuongeza maji kikombe kimoja. Kama utatumia zaidi ya kilo moja ya maini, utaongeza maji zaidi. Kama ni kilo moja au chini, utaweka maji kilo moja. Utafunikia na kupika mpaka pale maji yatakapokuwa yameanza kukaukia kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Kama maini hajalainika au una wasiwasi kwamba hajaiva vizuri, unaweza kuongeza maji kidogo na kuchemsha zaidi, lakini ya kwangu yako tayari. Utaongeza kitunguu, kisha utaweka hoho pamoja na carrot pamoja na tui la nazi. Utaweka vitu vyote hivi kwa wakati mmoja na kisha utachanganya vizuri mchanganyiko wako wote, kila kitu kiweze kuchanganyika pamoja na maini kama hivyo ninavyoonesha katika video. Ukishafika katika hatua hii ya upishi, unapaswa upunguze moto na kuanza kupika kwa moto wa chini kabisa. Usipike kwa moto mkali, tutapika kwa moto wa chini. Utafunikia tena maini na kuyapika kwa moto wa chini kwa takriban dakika 5. Huko ukienda ukiangalia viungo vyako viive na kulainika. Kama vya kwangu nimeangalia naona kama vile haviko tayari, hivyo nilifunika tena na kupika tena kwa dakika kama 3 mpaka pale ambapo vilikuwa vimeiva na kuwa tayari. Kama namna hiyo, maini yetu hayahitaji kabisa kuwekewa nyanya. Unaweza kula kwa ugali, unaweza kula na wali, unaweza kula kwenye pilau, unaweza kula na chapati, unaweza kula na kitu chochote na ni matamu sana. Kama ni mgeni katika channel yangu, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini na kubonyeza kengele itakayotokea ili upate video, utapata notification kila mara nitakapoposti video mpya. Usisahau kushare video hii na marafiki zako. Asante kwa kuangalia.